niko nani? Anaitwa nani? Yuko hapo. So mimi sio lama. Yaani lama sasa hivi siupo. Lama sasa hivi yupo. Sapsara na kwani hiyo lugha unajifunza? Hiyo lugha yao umejifunza? Unajifunzaje? Unakanao tu unajua kuongea. Kwa kufanya unakanao tu unajua. Aina kasema ujifunze hiyo. Kwa sababu mimi jina la huyu ndo nimelikalili. Lakini hao. Aye. Yes, I need to make a banner.